Muungano wa walimu wa shule za msingi KNUT umeshinikiza serikali kuu kutimiza matakwa ya walimu wanaofunza katika maeneo yaliyo ndani ya msitu wa Boni. Walimu hao wanaitaka TSC kuwapandisha vyeo sawia na kuwapa marupurupu ya kufanyia kazi katika mazingira magumu. Wamesema walimu maeneo hayo wameathirika kiafya kutokana na mazingira magumu wanayofanyia kazi. Aidha, wameitaka serikali kutumia ndege za wanajeshi wa KDF kuwasafirisha walimu kwenda maeneo yao ya kazi kutokana na changamoto za kiusalama. Ombi lao ni kutokana na hofu kuwa barabara zilizo katika msitu wa Boni zimekuwa zikipandwa vilipuzi vya ardhini na magaidi wa kundi la Al-Shabaab. Kama chama cha kitaifa cha KNUT nikiwakilisha Secretary General tukio kwa mkutano ya kwamba serikali ichukue hatua ya haraka na kurudisha vile tunaita KDF chopper helicopter ili kusaidia walimu wetu wafike huko. Tunaambiwa na uongozi wa e-branch ya kwamba walimu wetu hawajapata hiyo nafasi ya kwenda kufunza. Walimu hawa wanahibiwa promotion ili waende. Promotion miaka mitano haikufanyika. Wakaambiwa kwamba watapelekwa na chopa ndege katika maeneo yao sababu barabara hazipitiki kwa usalama. Mwisho imekuwa pia ndege, hakuna tena walimu wajipeleke wenyewe.